My loving Father, King of Kings, Lord of Lords, I praise you and worship your name. As I rise to meet a new day, let me be filled with Holy Spirit wherever I go. Let me spread love, peace, and goodness. Father, you are mighty. Thank you for joy. Thank you for mercy. Thank you for grace. And now I have faith and I believe in whatever I do. Hey! Hey, hey! Wewe, nilijua tu wezi tosheka na mimi. Nilijua. I knew it. Tu wezi tosheka na mimi. Babe. Usiniite babe. Babe, my foot. Usijaribu kuniita babe, Desi. Usijaribu. Nilikuwa namshukuru Mungu kwa yale yote ametutendea. Oh, nashukuru Mungu kwa yale yote amekutendea kukupatia kina Masi, kina Fei, kina Grace na kina Joy. Sasa tena. Desi, Masi. Masi ni rafiki yangu. Naomba unielewe. Unielewe kwamba hiyo ni maombi. Ah, wachana na mimi. Si hivyo. Wacha ku misunderstand my prayer. Naomba unielewe. Naomba. Iko hivi. Namshukuru Mungu kwa yale yote amefanya. Sitaki kusikia mimi Desi, sitaki kusikia stories zako za kushukuru Mungu. Kenya najua ni ati uko na Joy, Masi, Faith na hao wengine. Hapana. Desi, wacha nikuambie. Mimi naenda kwetu sai sai. Kwetu si kuacha nimeua mtu. Tukiza kuolewa sitaki tena. Sifiki hapo tafadhali. Sitaki stories za kuolewa tena. Mimi naenda kwetu. Sasa utaniacha na nani? Naenda kwetu. Sitaki kujua. Enda kwa Masi. Hapana. Aki usiniache. Unaniacha kwa maombi. Kwetu si kuwa mtu. Hata sijui kwa nini nilioleka na mtu kama wewe. Narudi kwetu sai sai sai. Wachana na mimi Desi na usinishike please. Usinishike wewe. Hapana. Ngoja. Ngoja tuongee. Ngoja. Ngoja tuongee kwanza. Niambie mmoja. Jinga wewe. Aki. Ni nini sasa? Masomo ni kitu ya maana sana. Hello, sasa su. Guy, hey, na kwa meni monoku kwako kuna kishuga mame mekuja huku. Kwa nolotoka kwako kamotia kwako? Yeah. Na kwa mbo madam ako on point. I guess wepe ni vile unapenda kujiachilia. Webu rudi kwako, unajofe kwa chama slekus na mashuga mami kuja kwako. Jua nakata kwa za shuga mami. Yeah, nando umeanza maisha juzu umetengeneza kwako kuna kapo. Unosi mwambia ti nimekupigia simu, mi sitaki drama sezi na ujafika hapa. Drama inafatufanye katu kwa wanawake wote kwa hii ploti. Tuchapeo mwadhe. Sawa. Okay, bye.